Hizi nyumba ni zenyu. Na kwa sababu ni zenyu, we must get to a level where you are able to afford. Mutaweza kuzi afford. Zindio hiyo? Lakini kuna program, Your Excellency Asante, Your Excellency the President, amecommit 50,000 units za Nakuru County. Hizo ni nyumba mingi sana. Lakini nataka tuziangalie outside tu ya kuwa nyumba. Ile kazi hizi nyumba zinaleta katika kaunti yetu. Kama nikiangalia tu hivi na sijui sana maneno ya kujenga, lakini naona tunahitaji wale watu wa kupaint. Sindio hiyo? Wale wa mawe. Sindio hiyo? Wale wa tiles. Wale plumbers. Wale electricians. So there is so many jobs zenye zinakuja with this housing, so that it's not just housing. And on top of that, to make sure sisi wananchi wangu wa county ya Nakuru tumeishi maisha iko na dignity. Muko na nyumba mzuri, iko na maji, iko na stima, and that is the dream we have for hii nyinyi hustlers.